الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، وزي وشليزي وانغاليزي ما بيجا أو وانغاليزي وهي زمبوا زمتشانغازو ملوهنو بونزي نانا ولوهنو داني وسيكواليو يتنغلاهي بامبا وكاميل يمجيوكو من أنفكاري وكسوديا واتنغاني هبانو wajibu jimbo ikao lihezi wa ni mwana hao Yusuf Madbwana ikao Yusuf Madbwana hamade namna mumjuao wa mumjau kaya yemengo ni mua na wahe ikumorinu ikao ngwa wanao neze fikira za utongeza ikumor kamili rohi haruma mashaka na tabu abo bila shaka ikarambahe namna iyo Yusuf Madbwana yemengo ni mua nru ikao ze fikira za hao ngazi wanao na fikirambi au ngazi wanao na uguguru na rongozito na haki abunge wabambaule watanganyiha usiku leo waje wajibu le jimbo ikao haliheza harma Facebook FM usiku hauzi saukaya isambie kana wenyi imama adue kana wenyi ye fulani hata emalidor politiki wahe komor kamili uko na wenyi aonge usiku leo wabambao wakaujawa mjibu ya ukaya Yusuf Madbwana yimbambao na bo wabambao kona humchililia haini namna itoka uyonzi abo wakaujawa jone seka leo Yusuf Madbwana yena wenye ni bambao kamil wajuha waje wajibule le jawabu hilo kazi ntizin rojina awi mabavuman rojina kwa jajibu ya ukaya wana hawaona wenye basi wabambao leo wakaujawa jone se ya ukaya Yusuf Madbwana leo yimbambao na wena wenye so mingoni mweze mada muhimu za kaupara wabamba wabano waje wajitamke eze fikira za hao wajitamke ya ukaya vanungo wabano na ungo tayari wahifadhe mwana hao heni na mnaituka wayonsi abonge karsina mada zinjizo mwambiani tundu ukaya ngasina dakika zju ukaya harma mengo mine na nsanu uondo winchi sha mengo miraru onda mengo mine ili ripare watangazaji wa wahe ze ze rezo sosio rijeru wa unishie ze fikra ikao ndo za para wa bambao vana amando nga sina ukaya gardu unesa kwa mzima mwananyasi nasuiru ujonesa esiasa jimla ikao ndo ivumao harmuema siwa wakatirlono unu awenge hamuiso gardu dunga mze watu mze shefu arnike kalmati shukra oliho Domjo hanyu vanu nano mstamili wa tamrishilie ranyi mlohu ndani nano walo mwonze wange ndo muhimu wa riparavanu wa sikuwa leo na utaha samaha ikaya ito kaya ulimeu veri ambavi bauti ndi namna namba nambe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh garjoni ka naswiri ya ronese muhimu wa hisi ya sajimla ikawo ndo ivumao hon masyoni wa wakati hon marahaba manjif Danilo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu zuru madoni, shalazi mani bishile marahaba, watangazaji. Rui watangazaji wa mauona, mazauona, za masula zauona. Rui watangazaji wa mbao za masulia, wa zahushia. Wanani asibi bali na bali, taunga samabu wa nainu, warunguhar mwezi mjikumuna fukari heba mbao. Wadhuria maanu waranse mitia hao na maana ya mbala ya hao kia makati mtu mada umu kata umu wakiaru mwai mwende presenu abila mjo cheza ukata inuti moda anu wa maswala na jawabu shanga sila mesaji ranzuri ibe ebe mesaji ngarjuzi yaba bada abu kika mtsa hao mpago mbla jena ikawo ina soro mazumu lipoze nga mjo lipoze nga jol jibu sika stiari ngarjuzi harande mbla jena Ambyo shizano kwa santi ya nakabara na jajaya unesa ila politiki jimla ilu haru mwale mbavunenti ita sababu isha sisi ikawa mwale zono sinde soa uti hawa wendi ikawa kwa tina ji
watambi hao wajonzo arongo watona sauti hawari yao ruska tsuwa sicha chaka sina tegoti njisa side side soti hao adani amwesherezo kana mfa mona nonu ngo fanyam dia umjini mbia babao kigara fanyam dia babao umona nonu ngoona tafsiri iyo tishua tsolo ndu nasi chaka tuli zakatu na jamba pango mrajina banda bomje sha mtu nzima ngo bili ngero nese ila politiki jimla hele bafu ne neti arumumpa gole shele singar sinalo jiriyo zaba alur kabisha jimbula governor kabjaba governor okaga mjoro kambi kawa cha gula mara zinji hadhulumiwa inde nyora ne bahati lwa mwele bafu karo jo kubali wakati kambi kawa ngina hamunensi ngina hamunile bafu ni kubali ya balofia ya bulazima ina mbrika unge na hamu na murua nileba akunezi lazima wani yifikira madizo doku sharmu mwana nunu marjumu sasa mwana nunu varunari wakaka jarirumba siwa igize fikira zae shagara tikuwane sijiri yo lazima jiri jitamuke abasu ala nujo kuzisa ehe gemana hindi ni makadri ya madani au kazi fanizeli mpegi zovani izasanjo eleza tafauti na wasaya wala sikar tsuri yanogo shakana rongo hau tuvadabu kana rongo hau yi kana wame nasemundu yao tini male zira mbrasi lasa wala azimu karturi ya mbrichele shangar tu rongo wa hadabu na mastehi na wema ikarija mwema na nonkwezi wakati kao nga mjuonu karmu uchaguzi wa mwisi wajiri hau kweli wajiri 2016 lebavu lebambawe mbavu lebavu kao ya voti hau kweli ira isi woyi tamjisubitina beukana ikacha gulwa basi siri juara lingu amba leo wanu juzi sa he gemane di leo wanu kama mumbara jana njamu mrabiha arutule mamana da mutzina shile arutule mamana da mwili sha rijari tana baikana izura kaudhwani nizu tomara kani izu harzi nzitama kajazia abu chari dama muwansi kuranganyo le bavu lahatu amjotukumiva miraru harmele bavu ikawa jiri tabu ziro ikawa ngebidiwe kia shiri andani hena mme ya wasiasa ular mwele bafu hawozu ya mzima ikawa uwande ya baki uwano hawane zila hakizele bafu ni hakizele zenti na utsayensi basa uwe basi ya mlungu hashari mwazo mkadamize na uwo governori sofa mbali wajina na mige na mna wafikiri hawkasi kartaba juwasa hika wamba ukara mwa uwe chara mwele bafu singara minuka kwa wandika wangalezi hiyo yu haki hao siba tu inu haki hatu amanga na minuko uwenji mwa tuki wao mwa hunu warajabu amjio sheza na ukana watawa wake hiyo yu haki hao shi atarengu juu wakumu hauka mimi tiharo ilo ukana harima na damu nzakili ya soma ujifari na siyasa utawadu ndaye meya rana ukana shahai yuzo mungu na mwezi nungu na aidi usufu mwaji bwana kukaru jokeka haka hanza hadyo tuwa funga tanezi hiyo nono hatawa ya kiharu matumu niyo wanezi haki za uwenji watambi hao watawa wake hiyo banungwa mbaha nga raportofe ya finansi au mtu kwa mfamilia hao katuwa raya mtukufu shehala kwa raba kasika nula pizza ya utini malezi rahunda ama hata hiyo chele yofikira njema ni mnasuwa kwa filo aniyambi yema na hindi kabati mungu mwazaki lutu jo ukana mungu ni mweze posto za miteri kawzo nzi uraharu mati kawo mzio mbili juu rana wizara ndaro lumsomo de wizara finansi ne wizara interior okay na mashakili menji ya bwana mru na mru nzo prepare candidates za wizara hizo yo mplatsa nizo baibana ni mina so yinu ne mamba kai nu fikira nje ma kafuloni yabi inu bomba retardema okanga mwe lono kana mungu mweze karare e mundu ya zire kwa kati ya ruma waziri asinyarete ya utuo wandu mahazini anafinga mwe lono kana ndo watu mahazini maudu kwa namka ushia wakaushele ile bafula hatu kwa mbra mbaka yu uti mbika kwa nziwa cha mbika kwa nziwa uziwa habili upande wahe mashababi rika wala maze vatisa dumise zizo wakati luka karumula taskonza na makasketi kare enjoni enampuluwa hizo ne sijiri yu mbjoka hizo tinda hizo tikuwe ilu mele mungu mbao vika unge na wanji wa soma walona ankli wajushinda shinda fanyaza fenti inu shama lafisi sadidi wa uzuliwa hata wala waka watola undo jiru hezenogo ya bwe ti politika kwasi wasaya runge mwono leke wazimaniyo kazi jazia yabo wakaru juhula upande wa kiba juhula upande wa politiki shabano hata upande wa wana damu wawo wadiru turilwa waka
kabati manada matus kiti afere honre mananyasi mikoni kaula mananyasi lisikia zonti pia sibe baba ukamili bayi lenti mulu agazo hana mne kao kiti haki minzi namba juwa saa miti haki imu wala miti mra ukarani yamu shamju kena mdu meza imani hasikiti ya mfuma yu minzujua shaka kabati manada mchua kada wanu waremeze bariza kasabubu ya ulawa wanu wanu wajuwao ehe gemana batuma haka makoni hindi yemana nasume na kiti hindi wajuele kusuma lajiri, akubandu mahanu kawano kwa tuelewa, ikoni kwa tiki unyume na rejimu, kwa tiki unyume mwana damu, cheshe tuenda uchine madharawu ya jiri, alasimu sikiti kwa nujo kubali. Upande, undo upande wele bafu, kwa mtuweza ni kemle, ili chuka wali, ili ondo shino profiti, wadunge yepo depresini. Upande wa hensi, kwa mjua ukana, krimu, haumali za dawu langa zirangani wao, kwa mjua ukana, imabia pia hapsiwa ya fungwa. Hatibabu hapotinda patina ta sababu. Shira mdika mwa mnuguza kweli tulikuwa fungua. Amjotuwa mifano upande wa politiki. Amjotuwa kabubosha hapsiwa. Upande wa politiki amjotuwa kasambi hapsiwa. Amjotuwa ukana ni mwananyasa kakufendori nzuwa ni hapsiwa. Na wenji msiju wao. Karjazia upande wa wasiwa hindini wa religio. Wa dini. Aburukani hapsiwa nuke kao. Yonitipa mjesu wa zamu. Na sivane majisada zilakaba kabisi debulwa. Itereja mika ije mika kakata atajebulo ngesha mfunga hivi sina maka mtino kutuko yote yundo mara mano mimi lazina bwaki na unaukana manadamu haulao hendi hazi hwa na nguo batina nuko suna haki na kuli hali ejizo asiwasaka tusiwafiki kanga bando kwa umwendo yosha wiri hao shamjo keta renge juru kumu hamisu amjo nikana soha harmiza ferizina amzamona mzirejezo karitsumana na mungu karitsuana na zina garuana na zitimbazi sha namushirezo ambikao leongo na yezi kahewe hewe tsemarada kwa shelea mwisu baba kabati ngoso na mwisu wangajano mbakara wanudu mara no sasa wanzania shele na kabati male male atwa natsa ya wamjozi yabo wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wa tukufu Ramadhani ni bahati rarumi usiku mtukufu usiku wa kairi ama zensiyo mfukari za mfumo rarumi juma Ramadhani ni bahati watanganyamwe ensiya bambao haswa tangu mjini mdi njani kwa dusku shati kiwa mrungo vano ntekeleze kalmati shukra nshukuri ya wani kawa ndo wariona hao nshukuri ya wani kawa ndo warishi yao nshukuri ya wenji wa tabi hao ikawa amani na mnazangi siti wa vano siti wa andu wa ulamu wa andu wakaini mbulona mkili ya bali ngulambwezi jirio harumansi kabati mzima harumasi ramayangesi ulumanga na ulunga zija utu juwezi ezari hunda kari tupasha ni jambi mbani rifungwe miundu rifungwe mihono ribalanzi hanyo watike jomba mkozo ezabaki nsi leo ama badi ya rejele na vana tini kwa kalimati shukura chami mru mbabufu lazima nke mna ncherebe kujuma hizo haukai na marahaba shaya na mna ufura divu haribala kama rahaba ya majilisi wa mna ufura divu kimajilisi kama rahaba kisiasa lazima wa mna ncherebe wa haribala izo njuanza na mbeba haufu kabla nejareje direktor mwe zembala zinu haina usiku gaba hundi hoto yungwe banda linu ramangara nga zija weonesema sikitifu yanu ritanganyi harishe meheze yedi helinu atandi uomu isu wabanu hindi ngarjamba ngarjoshi ndari hauwe shangarjoho nesaka ngarko zao sindo uwe njiri riko zao sindo uwe njiri tabi hao riko izao nwa tabi hao ranguze diaspora ranguze dala za uhaki rangumu za zimu za irumbi ata haina mzima harumasi ya shuli hane mba na inu ya wananeze igozi shamfu aningara kompanyo wangu wao abinge badi yangu waonesao hama zinu mvuikozo kazi na mwiso usiku mengoni ma usiku wangu wamba mnancherebe mtiti simba haka umisiruni haka utembea baibadi ya simba ngu misiru nungu tembeyo
haende apal sa chamba balata apal sa mtsungo mabala wakana tala nyandunga abudangusa au bondo nyandunga bakiula tala jwalitso ajalale ajazungusho bahano ya lala mataka chama una kaunde mbanyi mbipulo hausake ipu nyumba angu ambila simba mbamba simba ndapo nyumba angu bangu joni ona wala wafitina wala lireje simba amba sikuwa leo nyandunga ngutaho atsehe amande heli fulani koyo tse sikuwa leo nyandunga ngutaho amba nyandunga ibangu ntaho nambe nyandunga ntaho ani hazila jitihadi ne difera ya baina ya zina na tsona yezi amanga wano ngozi njizi pare yani hao yare baina kasi wandu watiti ya mazeno ngozi bahi badia simba hayo na nyandunga ama babanza mwangu ntaho abenge tsijanu tsa hen jesu juka unjirisa bunyandonga bayanyandonga mamba kwa kweli nga mutsaho hakaizo wandenda zinsikiti cha zini hoza wabengo juka mndenda mamba mtsojo uruja hakan sina fumbula wala na simba cha mtsojo uruja harumashi chene kwa ndo anjirisiza abenge sis karina ushinda rikabili simba na singa ushinda Shasi chomruja nizu ya rirenda. Si chomruja hizu ya ramba. Badi hamba kutahuda ula ya uhaki. Hadabo andu anireje heki nyume. Hizu ya mbazige heki nyume. Habenge si kartina mvuza wana. Kartina pirizo za ufunga wandu. Shasi chone si msikitifu. Riruje. Okano nile fumbula mdu ya. Ya sikitia. Na andu kongo una mvu. Shanga mwenza mfono. Enzi unkuti yonge jao umpira uhisa buwa komodo emachihi sababa kere deje sizamba mingoni musiku mkazi ka ekipu inuira oleo kweni uchi ya shama bia orje hauke albitri ndo ao na bila orje lorengwa eki albitri centrali nge usotele ekipu aprebadi ureso mrundo ao Changari aminiyo, kakabati mera, kakabati depite, kakabati guvernera votewa. Ya uma biya ori, shal bitra renge. Akwai gwanzima. Ajimiliki. Abenge bade yoga, abenge gamreje harmaye direkte ya mungu shukuria. Ngari shukuro mkonsi unu. Ike ngari jajito karna ujito. Se wanuru wane mba na yenu. Ngari jajito karna ujito. Besenye wanuru konga mjuka uri wana. Sanzimiani vai jubanzibu. Nankandunjeo. Baikenga mwono hamali nugori Woju Shahoi fubani shahile chingwele Daula uhaki na mzazemu nza irumbi na diaspora Weu Dolua mwema jofuwa mwe hatu Riwani yawa lesi walinu Riwani yawa nsiinu Riwani yawa komori Riwani yawa tabi hawa Abinge tijavao La jubanzidu na kandunjeu Ani efasiri Lima jofuwa mwe hawa nruanu Woweu Wadu wanzo udafiwe Nsiinu Wanuti wanrika wadhumani ya ngurungombi. Baike bangu ngo juhele wanani. Shakabla jeka. Nga huvzi. Enti unkutioge jawa. Lala kanga mjuele wa darajamu elewe. Hamande ili mnazamu wabana. Yusufu Muhammad banangari mjuele kitarehi. Heli ya nzaya. Yarida ili. Ni heli ya tsaulwa. Hamara zinji. Ani ya vutwa. Ani neze gwezi jambu. Cha. Nga huvziu. E hakiwe nge juu jivenuwa. Gartyara mfundu vuu. Hauka ekar perdi unu dunia shangar junga ahira. Izori zori amini unu. Ko owan wari hukumo leo shangar binti wajuka hukumlo. Abenge hanza ni facilite. Nsilke mle. Na jo bangabo joto. Ani entungu tionge jao wa mandi na mna rahamba. Na si wan rulo manu. Rangunu nganyo na wadawla uhaki na diaspora na mta zimenza irumbi. Nele kungu mango. Riwanoneza igwezi shamfu. Ngar deklaro wano hapa inambao. Sire remo. Wajua jufu. Shekari reme wajua gaba. Ya bubu wakumori. Bubu angazija. Aina hina mluye elewa. Kare rema. Wajua jufu. Shekari reme wajua gaba. Abu nga medifera ya gaba na jufu wakumori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Thank you.
Madame l'ancien Pierre Médiste, madame. Ah, je suis bon, attendez, allez, Dieu. Waswili hizi daraja ikao lura zitumania mzishi ya uonri kao lua renga emirongo zivano mawange kalima la mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yaka uonesa wa maishi wahu wanadamu harambi ya uka ya eni mdu ya unanrongo mbi inge lazimu ya zibadili hanrongo ndarabu lazimu ya zibadili homhono au ya zibadili haulime au zibaki horohoni zidu mtabisha ungevo wabambao uliho nezefikira zahe mwanao sufamadbwana ikawo nduwa jiunganya oso ni mwae havo wakubaluka yao sufamadbwana ya mdu wa udaili ya zehaki za kibinadamu wazambao heha nywa madama kono shindo zibadili humhono na ukaya angazjoba kimo rohoni zidua tambisha hata usiku mnyezi mga juzi badile sajo kahanza sha hamwiso imamu shafi yamba ukaya ma la yudra kukulu la yutra kukulu eni rongo kukuna ushindo zifanya pia nruka ziranti mduto zifanya mbago wangeavo wabambao wakusudia wazifanye hekiasi ikawundu wajushinda na ukaya itaufikingyo na mnyezi mgu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.